Hello, habari yako. Kwa majina naitwa Veronica Kunzia. Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni graduate pale Mlimani. Computer science nilichukua. And nashukuru Mungu kwamba nilimaliza chuo, yes, lakini ni katika vijana pia wachache ambao tuliamua kujiajiri. And katika vitu ambavyo mimi ninavifanyia kazi ama sasa hivi katika mission yangu mimi ambayo ninayo ni kusaidia vijana wengi sana kuweza either kujiajiri kama mtu bado hana ajira, ama kwa wale ambao tayari wameshajiajiri ama wameajiriwa, sorry, na anajiuliza hivi nitafanyaje ili niweze kuhakikisha kwamba ninaongeza kipato, kwa sababu at the end of the day unajua mishahara haitoshi. So then tuone tunakaa chini na kuweza kuweka plan jinsi gani ambavyo mtu anaweza kutumia muda wake wa ziada bila kuacha shughuli ambayo anaifanya, and then akaanza biashara on the side. Okay, lakini kwa watu ambao pia nimefanya biashara, mimi personally nimefanya biashara, na kwa wafanya biashara, one of the things ambavyo tunavyo machangamoto ambayo tunayo ni kwamba mtu unawaza hivi nitawezaje kukua, si ndio, nitawezaje kukua kibiashara, and unakuta ba kwenda benki na kuwa inashindikana and unataka kuexpand. Kwa hiyo unawezaje ukaanza business on the side bila kuacha biashara ambayo unaifanya, and then bado ukaweza kujiongezea kipato and then ukainvest kwenye biashara ambayo unayo. Okay, so namshukuru sana Mungu na nilipata fursa ya kufanya biashara ama kujua biashara ambayo naenda kushirikisha sasa hivi nikiwa niko chuo, na haikuwa kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya, lakini nilienda na nilikuwa forced, you know, nilikuwa forced, nikasema ngoja tu niende kwa sababu nisipoende mtu ataendelea kunialika na kunialika na kunialika. Kwa hiyo nikaamua kwenda, na nilipoenda haikuwa kitu ambacho kilinisababisha niseme ngoja ni, you know, like kilinisababisha niseme like, hey, this is something good. Hapana, kwa kweli nilikuwa na doubts nyingi sana. Kwanza nilikuwa najidoubt mimi mwenyewe, nilikuwa sijawahi kufanya biashara katika maisha yangu, sijawahi kuona mtu katika maisha yangu ambaye akifanya biashara, and so haikuwa kitu ambacho nilikuwa nasema naweza nikafanya. Lakini niliambiwa sababu tatu kwa nini nifanye biashara. So sababu ya kwanza niambiwa unaanza biashara na mtaji mdogo. Kwa mimi nianze biashara yangu na mtaji wa 275, na haikuwa sikuwa nayo, kwa nilikopa, to be honest, nilikopa ile hela na nilikopa kutoka marafiki zangu 1,500, 1,500, 1,500, nikaipata nikaanza. Kwa leo maybe unaweza ukausikilize biashara then ukajiuliza hivi nitafanyaje, mbona sina mtaji. Tunaweza tukakuonesha jinsi ambavyo unaweza kuanza biashara bila mtaji ama kwa mtaji mdogo sana. Lakini sababu ya pili nisababisha nifanye biashara, the fact kwamba niliweza kufanya biashara kwa muda wangu wa ziada nikiwa mwanafunzi, kwa kama nilivyosema, unaweza kufanya biashara kwa muda wako wa ziada, haijalishi sasa hivi unafanya kitu gani, bila kuacha ambacho unakifanya. Okay, lakini cha tatu ambacho ni cha muhimu sana ambacho kinasababisha mimi nifanye hii biashara kwa nguvu zangu zote na kuelekeza watu wengi, mimi pamoja na timu yangu, ni kwamba unaanza biashara kwa ajili yako mwenyewe, unaandika malengo yako chini, lakini kuna watu ambao wako tayari kukusaidia kwenye biashara. Tuko tayari kukuonesha, kuna kitu tunaita support na training. Utapata training za kufahamu jinsi ya kufanya biashara yako vizuri na kuweza kufanikiwa. So unachohitaji wewe ni moja, kuwa na malengo, kujua hivi ni nini ambacho nataka katika maisha yangu, and then tukae chini na kuweza kuelekeza. And I'm glad kwamba umechukua muda wako kuweza kusikiliza hii video ili kusudi uweze kujua unahitaji kufanya biashara. So sasa hivi tunaanza mwaka mpya, and unajua katika hali ya kawaida watu wengi mwaka ukiwa unaanza kila mtu anasema Mungu asante kwa mwaka uliopita, and then naomba unisaidie mwaka unaokuja niweze kufanikiwa. Tunaweka malengo, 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 and then ikifika bai mwezi wa pili ya mwaka mpya malengo tushia mitumesha ya sahau. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watu wengi tunaenda solo, lakini mwana napenda biashara mbona kuelekeza, kwa sababu at the end of the day una kama nilivyosema unapata watu ambao watakuelekeza jinsi ya kufanya, kwa mtakuwa pamoja. Unajua at the end of the day unahitaji kuwa na ile focus, lakini focus na discipline na nidhamu ya biashara, lakini ukiwa mwenyewe sangine na kuaga ngumu, you know. So tuko pamoja kuweza kusaidia, kuweza kuelewa jinsi gani ambavyo unaweza kufanya mwaka wako huu mpya ukaweza kumaliza. By the time tutafika December mwaka 2022 unasema hisia asante Mungu kwamba nilitumiwa video, and then nikaweza kuiangalia nikaamua kuanza biashara, nimeweza kutimiza 1, 2, 3, 4. Na kama mnavyojua changamoto tunazo nyingi sana, you know, sasa hivi ajira hazipatikani. Mbona nikazungumza about ajira? Kwanza hazipatikani, zilizopo hazilipi. Mishahara na maisha ni midogo, kwa watu wanajiuliza nitafanyaje, lakini pia hazina security. Sasa hivi kuna vijana zaidi ya 150,000 ambao wanamaliza chuo na hawajui wafanye nini. Kwa hiyo only wanaopata kazi ni 50,000. Kwa kuna vijana zaidi ya 100,000. Kwa hiyo ndio video ukitaka kuanza na ukitaka kufanya biashara, of course inabidi uangalie ni biashara gani ambayo itanisaidia mimi, lakini pia kasaidia na vijana wengine. So that is why napenda hii biashara, kwa sababu at the end of the day ili uweze kufanikiwa lazima usaidie na watu wengine pia kuweza kufanikiwa. Changamoto nyingine of course ni muda. Watu wengi unakuta mtu anapata kipato kizuri kwenye biashara yake ama kwenye kazi yake, lakini hana muda na familia. Kwa hiyo at the end of the day tunahitaji, tunasema ili mtu aweze kufanikiwa unahitaji vitu vitatu vikubwa. Unahitaji balance ya maisha yako ambayo itakuja kwenye kipato ambacho una kipato, of course unataka kipato cha kutosha. Okay, uweze kutimiza malengo yako na ya familia yako, lakini at the end of the day pia unahitaji muda na familia, unahitaji afya pia. Kwa katika vitu ambavyo watu wengi wanavitafuta sasa hivi ni afya. Lakini tukizungumza kwenye kujitafuta na kutafuta maisha, you understand? Watu wengi ama kuanza biashara na vitu kama hivyo, watu wengi wanapata ile, wanajiwekea limits. Unakuta mtu anasema mimi najua hizo vitu bana. Kwa hiyo ukishasema najua, huwezi kujifunza, sina muda, you know.
Ukishasema sina muda maisha, huwezi kujifunza pia. Ukisema sina hela, yani ukishajiwekea kikwazo chochote, watu wengi wanajiuliza hivi nikifeli itakuwaje? Lakini the right question is hivi, ukifanikiwa, ukiamua kuisikiliza hii biashara vizuri na ukaweza kuamua kuianza bila kuweka doubts zozote na ukajifunza, je, ukifanikiwa? Je, ukiweza kutimiza yale malengo yako? Na watu wengi tukanao chini, na mimi nataka ninunue gari yangu, nataka nianze kujenga nyumba, nataka niweze kulipia ada watoto wangu, nataka niondokane na madeni, umeona, nataka niwasaidie wazazi wangu, labda wazazi wamestaafu, ama wanakutegemea, ndio tegemeo katika familia yako, you understand? Kwa hayo yote ni malengo. Mimi natamani nisafiri dunia, natamani kuna biashara nianze fulani, lakini mtaji wake ni mkubwa sana, nitafanyaje? Hayo yote ni malengo ambayo watu wengi wanayo. Sasa mimi sijui malengo yako ni nini, lakini naomba uhakikishe kwamba yote hayakusababishi usifanye maamuzi ya kufanya biashara, kwa sababu katika kitu cha muhimu katika maisha ni maamuzi. You understand? Kuna watu wanafanya maamuzi kwa sababu wamejua mtu fulani, anamfahamu mtu fulani ambaye alifanyaga akashindwa. You know, I'll tell you this. Mtu ambaye amefanya kitu akashindwa hawezi akajilaumu yeye akasema kwamba mimi sikuwekaga efforts. Hapana, anasema kuna fulani labda kuna labda serikali ama nimeshindwa kwa sababu, you know, hivyo. Yaani kama tutafuta sababu nyingine bila kujiangalia yeye kwamba kuweka efforts za kutosha kuifanya biashara. Kwa at the end of the day, usijilinganisha na mtu ambaye amefail. Na kama yeye amefanya ni muda wake, wewe ni muda wako wa kuamua kuifanya. You understand? So all this, siwezi kuongea na watu, sina hii ni skills. At the end of the day, na kupromise kwamba, mimi kwamba naambiaga watu kwamba tuwezi kukupromise mafanikio. Timi yangu and myself, hatuwezi kupromise mafanikio. Tunachoweza kupromise wewe ni kukupatia support ya kuweza kujifunza. Kama hauna skills, utafanyaje kupata muda. You know, hizo skills ama ujuzi wa kufanya biashara. Sina muda. Tutakushauri watu wengine ambao wanafanya biashara, wana maybe tight schedule kama ya kwako, maybe tight schedule kuliko ya kwako, lakini wanafanyaje hii biashara. Ukisema sina mtaji, tutakuonesha jinsi unaweza kuanza biashara kwa mtaji mdogo kama nilivyosema. You know, siwezi kuuza. Everybody anauza katika maisha yake, I'm telling you. Everybody. So the thing is, ufanyaji ili uweze kujifunza jinsi ya kuuza. You understand? So at the end of the day, ni wewe na maamuzi yako. So mimi niko hapo kushare na wewe an idea, lakini tunaita biashara ya mtandao, na biashara ya mtandao is probably something ambacho tayari unakifahamu katika maisha yako na obviously unakifanya. Biashara ya mtandao ni kushare information kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kuhusiana na huduma ama bidhaa. You understand? Na ukiangalia tunafanya network marketing, sema tu atulivu. Ukijiuliza, umeshaambia watu wangapi bwana nasuka sehemu fulani, ama kuna restaurant mpya imefunguliwa, ama nanunua nguo zangu sehemu fulani, kuna movie fulani imeanza, yuna ma series fulani nzuri. Tuna share hizi vitu. Inamaanisha unamsaidia yule ambaye ana duka ama ana biashara yake, ama ni yule watengeneza movies and all that, waweze kufanya nini? Waweze kutengeneza hela zaidi kwa kutumia network yako. Lakini hawakulipi kwa sababu hawafanyi network marketing. So network marketing ni mfumo ambao upo wa biashara sasa hivi, basically ni kati ya mifumo mipya sana, lakini kuna zaidi ya makampuni 5,000 ambao wanatumia mfumo wa biashara mtandao kuweza kudistribute products. So kama how associate na network marketing company yoyote, inamaanisha of course una share information, unafanya network marketing, lakini haulipi. So personally, I'm so very proud to present to you Forever Living Products. This is the company ambayo katika top network marketing companies duniani huwezi kuacha Forever Living. Kwa Tanzania, kwa East Africa, obviously ni number one. Not because nafanya, but because that's how it is. You know? So, kuna watu wasema bwana mimi nafahamu Forever na vitu kama hivyo. Well, maybe unaifahamu, lakini this is your time kuweza kuifahamu vizuri, na huwezi jua. Maybe this is what unataka ukifanya kama maamuzi kusudi mwaka 2022 uweze kuwa mwaka mzuri kwako. So, mimi ninachopenda kukuomba sasa hivi ni kubadilisha mtazamo wako. Maybe unafahamia, mimi wakati naanza biashara, anti yangu mmoja alikuwa anafanya biashara makampuni, you know, biashara ya mtandao na kampuni nyingine, akaambia Vero usifanye na vitu kama hivyo. Ningemsikiliza leo, nisingekuwa the Vero that I am. Nisingekuwa nimeweza kusaidia vijana wengi sana. Nisingekuwa nimeweza kusaidia watu wengi sana kwenye kujikwamua kiuchumi. You understand? Kwenye timu yangu na watu watengeneza 300,000, 500,000, milioni, 2 million, 5 million. You understand? Kwenye timu yangu. Na just because kuna siku nilisema, ngoja nifanye. So leo usijinyime opportunity ya kuweza kujisaidia wewe. Lakini pia muhimu ni kusaidia pia na watu wengine. You know? Kwa sababu utakavokataa na maisha, kuna mtu mwingine ambaye hata probably kuja kufahamu Forever, and maybe ungekubali wewe kuja kusema I say asante, kuna siku niliambiwa biashara na mtu fulani, maybe hata sio wewe, ni mtu kwenye timu yako. So at the end of the day, hii ni beyond wewe na uwezo wako. You understand? So badilisha mtazamo wako, uweze kubadilisha maisha yako. And these are some of the stories za watu ambao wameweza kuifanya biashara vizuri. Ukiangalia kama this guy ana miaka 24 tu, 24, unajua 24 tukizungumza, tuna vijana wengapi wa miaka 24 ambao hawana mbele wala nyuma, wajui afanye nini katika maisha yao? You know, huyu ni graduate, hajawahi kuajiriwa. Sema ajira ni mbaya, hapana, lakini by the time anamaliza chuo, ndio sasa hivi, yani ndio mwaka huu, you know, anamaliza chuo, ameweza kujinunulia gari yake mwenyewe at age 24, amejinunulia BMW. Unaweza kusema BMW, you know, gari kitu gani? Maybe una malengo yako mengine. So
It doesn't matter. Hilo ndo lilikuwa lengo lake la ameweza kulitimiza kupitia biashara Forever. So wewe lengo lako ni lipi? Huyu anaitwa John Madedia, you know? Naye ameweza kununua gari yake, je, kuajiriwa ni graduate as well. So kwa nini napenda hizi stories? Ni because ni vijana wadogo sana ambao, na of course kuna stories nyingi ambazo siwezi kusimulia zote, lakini I can tell you kuna vijana wengi sana ambao ni graduate ambao waliona ajira hazipatikani, ngoja tuanze kujiajiri, na wewe kweli wakaanza biashara. Huyu ni dada mdogo sana, miaka 22, ni mwanafunzi bado, ukimwona poko darasani yuko na products zake za Forever, you know, ukimwangalia ameweza kununua gari yake, you know, and at least milioni 3 kwa mwezi, you understand. Na hii ni business global, na unaweza ukafanya biashara yako na watu wengine wa nchi nyingine kama huyu yuko Botswana, you understand. So kama wameweza, hata wewe unaweza pia. Huyu kijana aliweza kujinunulia gari akiwa na umri wa 27, actually nimesahau picha yake ya gari hapa, lakini I'm so very glad kwamba at age this age David hajaenda shule, okay, ni part of team Masoe, na I'm so very glad kwa sababu hajaenda shule. Alikuja Dar es Salaam akiwa mjumbe mtu yote, alifanya kazi za kupaka rangi kwa miaka mitatu na akaweza kukusanya milioni mbili. 3 years ndio akaweza kukusanya milioni mbili. Katika hiyo hela akachukua part of it, alifuata kukutana na mtu kwenye Facebook, akachukua part of the of kile ambacho alikuwa ameisave, akaanza biashara. Today David anaweza anajitegemea mwenyewe, amefurnish apartment yake, ameweza kujinunulia gari, alijipata zawadi ya gari akiwa na umri wa 27, and all that. Ukimwangalia sasa hivi anatumia social media, mitandao ya kijamii, especially Instagram, kuweza kujitengenezea kipato at least milioni moja, milioni moja na mbili, milioni moja na laki tano kwa mwezi. Mtu ambaye hajaenda shule kabisa. You understand? So kama David ameweza, mimi naamini hata wewe pia unaweza. You understand? Huyu ni kijana yuko Zanzibar, na ameishi katika maisha madogo sana, maisha ya chini sana, kwa fundi garage mpaka rangi, you know, naika ajienda shule pia. Kuna siku alikuwa anapaka rangi kwenye nyumba ya client wake, and client wake, and akasema na mimi natamani nijenge nyumba kama hii. Well, alikuja kuweza only when alipoanza biashara Forever. Na sasa hivi anajenga hii nyumba huko Zanzibar. Kijana mdogo mno sana. You understand? So lengo lako ni lipi? You know? So Forever Living ilianza miaka 70, miaka 43 iliyopita, mpaka sasa hivi katika nchi 149, 169 to be precise. Na Forever Living ina bidhaa za afya na muonekano mzuri. So not only Forever inatumia network marketing, lakini pia ina bidhaa ambazo ni za afya na muonekano mzuri. Katika vitu ambavyo unavitaka katika biashara, of course nataka bidhaa ambazo zinatoka, bidhaa ambazo watu wanazihitaji. And I can assure you, nenda Instagram, sasa hivi nenda Facebook, muulize mtu yote kama kuna watu ambao wajui Forever, bidhaa za Forever. And that is to say, hapo inamaanisha opportunity ipo. Inamaanisha unataka ukifanya wewe ni kuambia tu watu wako, bwana mimi nafanya biashara Forever. Badala ya kununua kwa mtu fulani, basi anunue kwake. Ndio? Kwa sababu at the end of the day tuko kama Tanzania, tuko zaidi ya watu milioni 57. Hatuwezi kumaliza wote. Haiwezekani. Kwa biashara imeanza Tanzania about miaka 13, 14, maybe miaka 15 iliyopita. Lakini bado still kuna watu wananua products mpaka sasa hivi. In fact, sasa hivi ndio watu wanaelewa bidhaa za Forever sana. Na kwa nini bidhaa za Forever watu wanaziamini na wanazitumia sana? Ni kwa sababu kwanza zimetengenezwa pia na aloe vera. Na aloe vera iko kila mahali. Kuna zaidi ya aina 500 za aloe vera. So nikisema ziko kila mahali, yetu watu wanafikiria nafahamu aloe vera, lakini sio aloe vera zote ni nzuri. Kuna aloe vera zingine ni sumu, you understand. So mtu aliyekutumia video atakuelekeza zaidi kuhusiana na products. Like this is to say kwamba tuko na products ambazo demand iko ya hali ya juu, lakini pia on top of that ni superior products. These products zina garantia siku 30. Tumie hizi bidhaa, zisipokusaidia ndani ya siku 30 tutakupatia products, tutakupatia hela yako, you understand. So and me of course, you know, being in the business, ya kukutana na mtu ambaye bwana very is process the inside here, you understand. So tuko na products tofauti tofauti, tuko na juices tofauti tofauti, okay, kwa ajili ya everybody, yani kuanzia yani kila mtu anahitaji. Kuna bidhaa za watoto, kuna bidhaa za watu wazima, kuna bidhaa za wazee, kuna bidhaa za wanaume, you know, reproductive health, mfumo wa uzazi wa mwanamke, mfumo wa uzazi wa mwanaume, kuna bidhaa za ngozi, kuna bidhaa za usafi wa mwili. Ukiingia sasa hivi Google, ka Google the best tooth gel in the world, utakuta hii. Ukiingia sasa hivi ka Google the best aloe vera gel, utakutana na hii hapa, you understand. Kuna kwa nyingi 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 sana, na wewe mwenyewe utakuwa chagua tu nataka ni deal na nini. For example, mimi na deal na weight management. Okay, weight management kwa sababu mimi pia na personal testimony yangu ya kupungua uzito. So unaweza kaamua ku deal na skin, unaweza kaamua ku deal na price za watoto, kaamua ku deal na price za afya uzazi, you know. So that is really up to you. So utakutana na mtu ambaye amekualika, amekutumia hii video ili kusudi aweze kuelekeza jinsi ya kutumia, jinsi ambavyo unaweza kujenga biashara yako kutumia bidhaa ambazo tunazo. Na ukiangalia tuko na stories za watu wengi sana ambao zimewasaidia, lakini ambao tunaweza kuona of course ni za skin na uzito. So ukiangalia watu kweli, you know, these pictures are not edited. You know, and people kweli wamepata matokeo. So leo una watu wangapi ambao ungependa kuwasaidia kuhusiana na hizi products? Tukizungumza bidhaa za uzito, hizi hapa.
you know, watu wamepungua, kama dada alikuwa hawezi, alikuwa ameambiwa hawezi kuconceive mtoto, you know, ni kwa sababu ya uzito uliopitiliza, of course. So alivyopungua na kutumia bidhaa zetu, sasa hivi namuita Mama Larissa, you know, na sasa hivi anaanza kupungua, okay? Lakini this is me, myself and I. And nilivyofanya programu yangu mara ya kwanza, na nakumbuka nilivyoanza kufanya programu nilitumia program, product inaitwa Clean 9, na ndani ya siku tisa nilipungua kilo 5.3, na ndani ya mwezi nikawa nimepungua kilo 10, na ndani ya miezi mitatu nikawa nimepungua kilo 18. You understand? And so ukiangalia transformation is amazing. Ndio nikapata ujauzito. So sasa hivi mtoto wangu ni mdogo, anakaa miezi 9 hivi. Kwa hiyo nikaanza Clean 9 again baada ya kuacha kunyonya, sababu Clean 9 sio kwa ajili ya watu wanaonyonyesha. Nikaanza wakati wa nilivyomaliza kunyonyesha, and then ndani ya siku tisa zile nilivyoanza nilipungua kilo 5.5. So most people with the program ya Clean 9 wanapungua between kilo 3 mpaka kilo 6. Now can you imagine, yani ni program ambayo ukiwaambia watu unayo, of course watu wanataka kuifanya, na watu wengi wameifanya na wamepata matokeo makubwa. Kwa hiyo at the end of the day ni wewe tu kuamua kusema nataka nianze kufanya biashara kwa kutumia kwa kufanya biashara na forever. So tunachokifanya ni nini? Tunafanya vitu vikubwa vinne. Cha kwanza tunatumia bidhaa. So kama nilivyosema mimi mwenyewe personal nimetumia hizo bidhaa. Watu wote tunafanya biashara tunatumia hizo bidhaa ili kuweza kupata personal experience yako. And then ukishatumia bidhaa, then unaanza kushare products na watu wengine kwa njia tofauti tofauti. Na nakumbuka pia tutakusaidia kwa kuonesha hizi njia ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kufanya biashara yako na kupeleka bidhaa kwenye markets, okay? Kwa hiyo utaanza na watu ambao unawafahamu, ndugu jamaa marafiki, kuna message tunaita trial customer message. Tutafanya product launch na wewe, maybe ofisini ama maybe nyumbani, you know, tutafanya tabletops na wewe, tutakuonesha, kuna flyers na vitu kama hivyo, tutafanya office meetings maybe, kuna product demonstration. Kwa all those ni njia ambazo tutakuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza kutumia bidhaa, ukashare hizi information na hizi products na watu wengine. And hapo unaangalia kutengeneza profit ya 54% mpaka 92.5%, meaning kwa kila 10,000 unapata shilingi 5,400. I mean, unahitaji kuwa na duka, unahitaji kuajiri mtu yote, meaning hata mtu kama umeajiriwa una uwezo wa kufanya biashara kwa muda wako wa ziada. Ule lunch yao unaitumia nini? Kama una lunch ya lisali moja, ile nusu saa unaweza ukala nusu saa, nusu saa ukafanya biashara. Lakini kingine ambacho tunakifanya sana ni kujenga team. Na actually kwa kushare products tu, kuna watu ambao wanajenga kwa kushare products tu, kuna watu ambao wananua magari kwa kushare products tu, kwa kuuza yani. Kuna watu wanapeleka watoto wao shule nzuri kabisa. Unaweza kutengeneza 500,000, milioni, milioni moja na nusu, milioni mbili kwa kutumia nini? Kwa ununua na kuuza, ununua na kuuza. Lakini kama unataka kujenga pia kujiongezea kipato zaidi, basi angalia jinsi ambavyo unaweza kusaidia na watu wengine kuweza kuelewa hii biashara. Kwa hiyo building a team ni kitu kingine, kujenga team na ya watu wengine ambao watafanya business na wewe. Kwa hiyo ukijiuliza watu wangapi ambao na wenyewe wangependa kutimiza malengo yao, tofauti tofauti waliojiwekea, wako wengi sana. Wewe kazi yako ni kuambia, waseme ndio sawa. Akisema hapana, sawa, hawajakukataa wewe, wamekataa biashara. Na mimi ningo wamekataa kutimiza malengo yao kupitia biashara forever. Lakini I can tell you tuko na watu wengi sana ambao you know wanaifanya hii biashara, and so it's up to you kuamua kusema sasa unajua nini bwana, so and so, maybe Juma, Asha, you know, Aisha, Ana, kuna hii biashara naomba nataka nikuelekeza. Hem, tukae chini niweze kuelekeza. Mimi nilikuwa sielewi before, sasa hivi nimeamua kuielewa. Atakaa na wewe akikusikiliza, fine. Katika watu 10 ambao utaongea nao, kuna watu watatu at least, mmoja mpaka watatu ambao watasema yes. Imagine mtu mmoja akisema yes kwenye business yako, forever nakulipa karibia 250,000. 250,000 kwa mtu mmoja kusema yes. Na mwisho kwa mwezi ukiingiza watu wako wawili, tuna 500,000 na kitu. You understand? Kwa hiyo huangalii watu waliokataa, tunaangalia mtu gani ambaye amekubali. And then hautafuti ile la pale tu atakapojoin, kazi hela ambayo unaitaka wewe ni hela ambayo utamsaidia kuweza kutengeneza hela yeye. Kwa hiyo jinsi ambavyo unakuwa na watu wengi, unapopatia support, you know, support kwa watu wako walioanza biashara, ndivyo ambavyo wao wanafanikiwa, ndivyo ambavyo na wewe pia unafanikiwa. Kwa hiyo unachotaki kukifanya ni sio ni kujifunza pia biashara yako ili kuweza kutoa leadership ama uongozi kwa watu ambao wameanza biashara na wewe. The more the people ambao wanafanikiwa biashara yako, the more unawe unafanikiwa pia. Na tunafanya hii business kwa kutumia social media. 90% ya biashara yangu iko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo natumia vipi status, you know, WhatsApp, you know, for example, umeweka nini kwenye WhatsApp status yako sasa hivi? Unaweza kutumia WhatsApp status kuweza kujenga biashara yako. Unatumia nini? Unatumiaje Instagram? Unatumiaje LinkedIn, Facebook, you know, TikTok? Kuna watu wanauza products kwa kutumia business, kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kuna watu wanajenga team kubwa, massive. Sasa hivi social media ndio kila kitu, guys, you know? So
tunaweza kukuonesha pia ambavyo unaweza ukatumia Instagram, Facebook na you know, na mitandao ya kijamii kuweza kujenga biashara yako, ukafungua page maybe, tukakupatia everything ambacho unakihitaji kuanza kwa ajili ya kuanza kujenga biashara yako. So watu wengi wanaanza business wanataka tu kuwa retailers, na of course unapata at least between shilingi 0 mpaka milioni 2. Ukitaka kuwa team leader, anza kujenga team sasa, you know, and then team leader at least milioni 2 mpaka milioni 5, and then sasa anza kuwasaidia pia na watu wengine kufika level inaitwa manager, and that is when you are becoming a business developer, milioni 5, milioni 10, milioni 20, you know, na kuendelea. So it depends, but all of us tunaanzia kama retailers. So utaanzaje kulipwa kupitia biashara forever? Kwanza inabidi uanze biashara. Kuanza biashara, of course, aliyekuwa kutumia hii video atakuweza kukuelekeza jinsi ambavyo unaweza kuanza biashara. Kuna fomu ambayo utajaza, unaweza kujaza pia online, na ukaanza biashara na mtaji wa at least 250,000, ama ukaanza na 650,000, ama ukaanza as a full member, ambao mimi I personally recommend uanze kama full member, ambao utaanza either na mtaji wa 999,500, sorry, ama 1,300,000, okay? And then and here is ndio mitaji ambayo inakufikisha kwenye cheo inaitwa assistant supervisor, ili uanze kupata discount kubwa ambayo itakupatia profit ya 54%. Okay, so kama hujafika hapa, inamaanisha profit yako itakuwa ni ndogo, itakuwa only 5%. Okay, and then hautaweza kuingiza watu kwenye biashara yako. So getting to assistant supervisor ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza kuanza na mtaji wote hapa chini, lakini muhimu ni kufika hapa. So ukishafika level inaitwa assistant supervisor, level yako, kazi yako nyingine sasa ni kuanza kushirikisha watu wengine sana biashara, ili uanze kujenga team. Ukiwa na team at least watatu mpaka watano, unafika supervisor. Supervisor ni forever, tena plus or minus less than 1,000. Kuna supervisor wanatengeneza hadi milioni 2. So it really depends na wewe unafanya kazi kiasi gani. Assistant manager unahitaji kuwa na team at least watu 10 mpaka 15, and assistant manager anatengeneza plus or minus 1,500,000, but as I said ni plus or minus kutokana na efforts ambayo unaiweka kwenye biashara yako. Manager ni level nyingine ambayo unahitaji kuwa na watu 15 mpaka 25, and manager forever anatengeneza bonus at least 3,000,000 kwa mwezi. Kuna manager anatengeneza 3,000,000, 4,000,000, 5,000,000, 6,000,000, you understand. Kuna managers wanatengeneza 2,000,000. So it really depends na wewe kama manager unafanya kazi kiasi gani na timu yako. Kama nilivyosema, unawasaidia watu wangapi kuweza kufanikiwa. Na ukishakuwa manager, so for example huyu ni one of the lead ladies in my team, anaitwa Gwen. Kuna hapa hii ni tuna team yetu imesambaa. Kuna team unstoppable, tuko Tanzania, tuko Kenya, tuko Uganda, tuko Zambia, Swaziland, tuko Zimbabwe, tuko Namibia, tuko South Africa. So kama udada yuko South Africa as we speak, na alianza biashara and then nakumbuka alianza biashara kwa very serious, akawa ameajiriwa, and then akapoteza ajira yake bahati mbaya, yani ilimuuma sana, lakini nikamwambia Gwen, unaweza ukafanya biashara, mimi ndio nimuingiza kwenye biashara. And then Gwen tukaamua kujenga biashara serious. Hii ni kipato ambacho amekipata kwa business ambayo alifanya mwezi Oktoba. So bonus ikaingia mwezi Novemba. Okay, ukaingalia tarehe 14 Desemba. Sorry, bonus kazi ya mwezi Novemba, bonus akaipata mwezi Desemba tarehe 14. Hii R32,000 ya South Africa plus 4,000 ambayo alipata kwa kujenga team ni kama R36,000. Hiyo ni zaidi ya milioni 5. Na huu dada uweze amini, amefanya kazi ofisini kwake kwa zaidi ya miaka 10. Kipato ambacho alikipata kikubwa kuliko chochote ilikuwa mwisho, ili mara moja katika miaka 10 alipata R24,000 ambapo ni kama milioni 3 hivi. Can you imagine? So alipoteza ajira, angeamua kusema ngoja mimi nimekaa chini bwana, ngoja nikae chini bwana, sipini cha kufanya, nimepoteza ajira. But panzuri alikuwa na forever. So leo jamani, I can tell you, ukianza business, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha, of course, anza business, level inafuata supervisor, then level inafuata ni get to manager, because here is where the money is, you understand, get to manager. And you are lengo by tunapomaliza mwaka 2022 umeshakuwa nini? Umeshakuwa manager. Baada kuwa manager, sasa kazi yako nyingine ni kuwasaidia na watu wengine kuwa managers. So ukiwa na mguu, wewe ni manager, unapata milioni zako 3, yes, kuweza kusaidia na watu wengine pia kuweza kuwa manager. Huu mguu mmoja tu wenyewe ni milioni 2,700,000 na 700,000 nyingine. You understand? So ukiwa na miguu mingine tofauti tofauti, then obviously kipato ni kikubwa sana. So kama mimi na miguu kama mitano kama hii hapa, you understand? And so it's amazing kwamba nakumbuka nilianza biashara, nilikopa, sikuwa na hela, sikuwa najiamini, sikuwa najua kama inawezekana, lakini I can tell you kipato ambacho forever inanilipa, it's amazing. And of course kwenye timu, kama umeona Gwen anatengeneza zaidi milioni 5, na watu wengine kwenye timu wanatengeneza milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 6, you understand? Kuna watu wanatengeneza 500,000, 300,000, like, kwa kila mtu ana nafasi yake. La muhimu tu ni kwamba kila mtu anaanza business and then anaamua kujenga yeye mwenyewe, anaamua kujipatia limit
nitatengeneza kiasi gani? Kwa nini ujipatie limit? Kwa nini ujiambie kwamba mimi nahakikisha kwamba nataka nifike manager, nataka nifike senior manager, nataka nifike supervisory manager na all the levels ambazo forever ina offer, ili kusudi uweze kutengeneza vipato ambavyo unaweza kuvitengeneza, kwa sababu kiukweli unaweza. And then unaweza ukajenga biashara yako pia globally, kwa usiwazi kwamba mimi niko tu Tanzania, mimi niko Kenya, niko wapi, lakini at the end of the day unaweza ukajenga na nchi watu biashara yako na nchi zingine tofauti tofauti. So kuna baada ya kuwa bona manager, kuna kitu inaitwa forever to drive. Forever to drive, forever inakupatia bonus. I mean, nakupatia either dola 400 ama 600 ama 800 kila mwezi kwa muda wa miaka mitatu. Okay, so kila mwezi kwa miezi 36. So hiyo inakuja ni kipato kingine on top of nini? Of your bonuses ambazo unazitengeneza. Kwa watu wameweza kununua magari mazuri sana kupitia biashara forever. So I know inawezekana. Yule anaitwa Blandine amefanya kazi pale Vodacom, akaona in Libya kama ufa biashara forever. Now anaishi maisha yake vizuri kabisa. This is myself. Nakumbuka nilinunua hii gari nikiwa na umri wa 28 na ni 0 kilometer nilinunua pale CMC, 0 kilometer dola 89, you know, $89,000, and that is hiyo ni hela yani ni karibia milioni 200, and I can tell you tulinua cash. Nakumbuka tunanua gari, tuliambiwa tunajua ni dada anaitwa Jennifer, anambia vero, unajua nyinyi na watu watano Tanzania kununua gari, and sisemi kwamba gari is a big deal, but it is for me, it is, kwa sababu najua nisingeweza kuajiriwa sehemu nyingine yoyote afu nikasema labda nakuja kuwa director kwa tukumbu miaka 28 kuweza kuendesha gari kama hii, haiwezekani. And nakumbuka wakati nimeanza biashara, kama nilivyosema, sikujiamini, sikuamini forever, na nilikuwa sina mtaji, lakini leo ninaweza nikasimulia stories kama hizi, you know. So on top of that, of course, kuna mambo mengi ambayo niweza kuyatimiza. Like I can speak of what we call forever lifestyle, you know, ambao ningeweza kusema tu ni safari, lakini forever lifestyle is beyond safari. Kama kuna huyu kaka anaitwa Damadas, ameishia form 4 tu, lakini amefanya kazi kama mwajiriwa, alikuwa dereva, alikuwa anapata mshahara laki mbili life 50, akaenda kufanya biashara sio ya taxi, and then akatoka hapo akaenda kufanya biashara nguo za ndani za wanawake, akuipenda hiyo biashara, akakutana na mtu wa forever, alikuwa mbishi, yeah, akawa mbishi, hataki kuisikia, lakini akasema ngoja tu nijaribishe. Today Damadas ni part of team Unstoppable, ameweza kujinunulia gari kutoka kuwa taxi driver, kupata mshahara laki mbili kwa sini into kuweza kumiliki a black Mercedes Benz. Lakini on top of that, huyu kaka ameweza kujibadilisha, amebadilisha mfumo wake, lifestyle yake ya maisha, ya vitu anavyokula, akaamua kupunguza uzito, sasa hivi anafanya mazoezi na anaweza kuinspire watu wengi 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 sana, na anaziuza hizi clean 9 kama njugu, jamani. So kama ameweza, mimi najua kila mtu anaweza. Dama Dustin ni mwenyeji wa Makambako, sasa hivi anaishi Dar es Salaam, na purely huyu kaka ni mfanyabiashara. Kutokana na bonus za forever ameweza kufungua baba shop iko Makambako, amefungua baba shop nyingine hii hapa Dama International iko Njombe, you understand, na ni nzuri kabisa za kisasa. Amehamia Dar es Salaam, cha kwanza alichofanya akafungua kibanda chake cha juice. Yote hiyo, you know, ni mtu ambaye anawaza hivi hela yangu niipeleke wapi. So at the end of the day, ndio kama nilivyosema, isipokuwa ni mfanya biashara unajiuliza nifanyaje, basi unaweza ka expand kwenye biashara zingine kwa kutumia bonus ya forever, you understand. So on top of that, Dama ameweza kufungua a very good training facility pale Dar es Salaam kwenye jengo linaloitwa Victoria Park, you know, Tanzanite Park, sorry, liko pale Victoria. Na hii ofisi ni ya kisasa kabisa, huko ana train vijana kuweza kujiajiri pia. Now imagine kutoka mtu amepata mshahara wa 2050, hajaenda shule, into leo anaweza kuajiri, kuwasaidia vijana wengine kuweza kujiajiri. Kwenye timu yake ana vijana kibao ambao wanatengeneza hela za kutosha kwa kutumia mitandao ya kijamii pia. So imagine, hiyo ni life transformation, you know. Myself well, nimeweza kupungua kiasi kikubwa. This is forever lifestyle, kwamba ukianza biashara, la muhimu ni kuanza kubadilisha sana mtazamo wako na maisha ambayo unaishi na vitu kama hivyo. So kama mimi nilikuwa nakula tu ovyo ovyo, nikaamua kubadilisha na nimepungua kiasi kubwa, na naweza kuinspire watu wengine. Nafanya biashara yangu nikiwa nyumbani, I'm a stay at home mom, you understand. So sisi kama nilivyosema, unaweza kuanza kwamba umeajiriwa ndio, lakini maybe ni kitu ambacho natamani kukaa nyumbani na watoto wako na kulea, lakini at the same time uweze kuwa unaleta hela ya kutosha nyumbani. So that is one of the things ambapo nimekuwa nikienjoy kupitia biashara forever, na ninakuhakikishia kwamba unaweza kufanya wewe pia, kama hiyo ni part ya malengo ambayo unayo, you understand. And wakati, of course, watoto wangu wanasoma shule nzuri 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 sana, wanasoma French school, na sasa hivi naishi South Africa na familia yangu, na kutoka Tanzania tumehamia South Africa, tunaishi kwenye panaitwa Santo, ni katika, you know, yani ni eneo nzuri, ama let me say ni sehemu nzuri, yani like ni sehemu ambayo one is expensive, lakini security wise na vitu kama hivyo, lakini on top of that bado tumeweza ku afford kuwapeleka watoto wetu kwenye the best school huko South Africa. Tunaipa kama randi laki mbili kwa mwaka, hiyo kama milioni 30 kwa mwaka, you understand. And watu wana wadogo miaka 5 na miaka 7, lakini all that ni kwa sababu ya forever, na nafanya biashara at home. So as a wife, I'm so very happy kwamba nina uwezo ku contribute significantly kwenye kipato
kipato cha nini cha familia yangu. Wakati nimeanza biashara sikujua kama na story ya kuweza kushare na watu wengine, but today nasafiri nchi tofauti tofauti kuweza kushare story yangu, you know, kama guest speaker ama kuweza kuinspire watu wengine. So leo nikutie moyo, nikwambie bado Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu ana plan kubwa sana kwa ajili yako. So maybe hata kuangalia video mpaka sasa hivi is part of the plan. So la muhimu tu ni kuamua kusema ngoja nijaribishe hii biashara, and umruhusu mtu ambaye amekuelekea amekutumia video aweze kuelekeza hii biashara vizuri. Forever lifestyle, part of it ni kusafiri dunia. Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2014 mume wangu na mimi tuliweza kusafiri nchi 14 duniani. Mwaka 2015 tusafiri nchi 15 duniani. You know, tumeenda nchi tofauti tofauti, Marekani mara sita, South Africa kabla ya kuhamia, tulikuwa tunakuja karibia kila mwaka, you know, kwa ajili ya kufanya shopping na kurudi, you know, London, Singapore, Bali. Sikuoneshea, hapana, lakini nakwambia kwamba nilianza biashara nikiwa sijui kama yote haya yanawezekana, na yote yamewezekana. Na uzuri ni kwamba hausafiri mwenyewe, of course ni picha niko mwenyewe, lakini hausafiri mwenyewe kupitia biashara forever. Utasafiri na watu wengine na utasafiri na watu wengine kwenye timu yako. Kwa ni baadhi ya watu ambao wameweza kusafiri kupitia biashara forex. Kwanza tuwezi kuonesha kila mtu, lakini nakumbuka ile tulikuwa tunaenda Houston, tulikuwa zaidi ya watu 20 kutoka Tanzania. Tulikuwa tunaenda Dallas, acha tukaanzia Houston, tukaenda Dallas, kuna wengine wakaenda Atlanta, kuna wengine wakaenda wapi New York na vitu kama hivyo. So all that ni kwa sababu ya biashara forever. So I can tell you easy destination amazing kama you know London, New York, you know Paris. I'm sure unaweza kuzifikia ukiamua kuiamini hii biashara. Watu wengi wanaweza kufa mi forever bwana na vitu kama hivyo, but I hope sio wewe. I hope utasema ngoja nijaribishe. Kuna watu wanaanza forever, mnauzaga tu via aloe vera, si vidumu. My dear, hatuuzi tu aloe vera. Hii ni business, yani it's a massive business ambayo unaweza kaamua ikakutimizia malengo makubwa sana ukiamua kuielewa hii biashara. And of course, next year, I mean, and 2020, this 2022, tutakuwa tunaenda Abu Dhabi. And unahitaji tu kuwa manager by March. But ukianza business, hakikisha unakutana unaambia mtu aliyokuingiza kwenye biashara, jinsi gani muulize jinsi ambavyo unaweza ukasafiri mwezi na tuka adjust hivi vigezo na ukaweza kuwa part of us in Abu Dhabi. So but just know kwamba una uwezo wa kufika hapa. Will it work for you? Of course itafanya kazi kwako. Nimeongea mengi sana. And hayo niliyoongea yanakusaidia tu kuweza kujua kwamba ni kitu ambacho unaweza ukakifanya pia. Kuna trainings ambazo zitaendelea kufuata. Kwa hiyo usijiulize hivi nitafanyaje, itakuwaje, ile how naita how, you know, part ya jinsi ya kufanya. Hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi yetu sisi. Sisi ndio tutakuelekeza jinsi ya kufanya na tutakuwepo pamoja wakati tunaanza biashara mpaka utakapoweza kuifanya mwenyewe. So la muhimu swali kwako ni kwa nini uifanye? So jiulize, kachi na kujiuliza hivi, nina malengo gani kwa ajili yangu? Na malengo gani kwa ajili ya watoto wangu? Na malengo gani kwa ajili ya mwenza wangu? You understand? Na malengo kwa ajili gani kwa ajili ya wazazi wangu, labda mawalezi wangu? So kama una malengo, then I can assure you kwamba ni biashara mwezo ukaitegemea, na hakuna kipindi ambacho kumekuwa kuna mwamko wa forever kama sasa hivi. So kama kuna huu mwamko, then you know, anza biashara. Kama kuna muda sahihi wa kuanza biashara is sasa hivi. La muhimu tu ujue kwamba hii ni biashara mpya, sio itakuhitaji kuweka kwa muda kidogo pale, itakuhitaji kuweka nguvu kidogo, sio kidogo, actually depends na malengo yako. Kama unataka kuweka nguvu kidogo, basi itakulipa kidogo. Unataka kuweka nguvu ya kutosha, basi itakulipa ya kutosha. You understand? Jua pia unahitaji kujifunza, unahitaji kuwa na mtazamo sahihi, lakini jua pia kusokopo kwa ajili ya kupatia hiyo support ambayo unahitaji. So kama wewe ni mtu ambaye ni mwanafunzi mzuri, unasema niko tayari kujifunza, sisi tuko tayari kukuonesha hii biashara. So la muhimu tu ni kuwa za mambo makubwa, you know, dream big, you know, and vitu ambavyo, you know, naweza kukusaidia malengo, unajua kuweka malengo bwana. Wewe anza na malengo madogo, lakini at the end of the day pia jua unakuelekea, ili kusudi usije ukatimiza ile lengo lako la kwanza ni ukaona ai nimeshafika, then uka relax. So guys, karibu sana kwenye business, and I'm really looking forward kuweza kufanya kazi na wewe, lakini timu yangu kama nilivyosema inaitwa timu Unstoppable, and maybe aliokutumia hii video sio part of Team Unstoppable, lakini wote tuko ni forever family. So please naomba uhakikishe unawasiliana na mtu ambaye umtumie video, usimwambie isemi ameshaisikiliza hii video na niko tayari kuanza biashara. And kama kuna muda kama nilivyosema kuanza biashara mzuri, now is the time ya kuanza biashara. So tutakuweza tutakupatia support kwanza kwenye kuanza kudevelop zile tabia ambazo ni nzuri za watu waliofanikiwa, tabia kama kuangalia videos, you know, motivational videos. Utapata mentors wa kufundisha business, kuanza kusoma vitabu, kwa 10 trainings na vitu kama hivyo. So kama nilivyosema, usijiulize hivi nikishindwa itakuwaje. Swali sahihi ya kujiuliza ni hivi.
hivyo ukifanya hivyo itakuwaje? Hivi kweli tukifika mwisho wa mwaka 2022 endelee umeweza kulipa ada, kuanza kulipa ada watoto wako vizuri itakuwaje? Hivi kuweza kufika mwaka 2022 endelee umeweza kuongeza kipato chako sahi kwa huo mwaka mmoja at least kwa extra income labda milioni 10, you know, umeweza ku save milioni 10 itakuwaje? Umeweza ku save milioni 5 itakuwaje? Je, ukifika mwisho wa mwaka 2022 endelee umeweza kununua ile gari ambayo kwa natamani kununua, umeweza kusafiri maybe katika ile nchi ambayo kwa natamani wewe na familia kupeleka watoto wako vacation kidogo, lengo lako ni lipi? You know, je ukiweza kulitimiza lengo by end of 2022 itakuwaje? So at this particular time napenda kukaribisha again kwenye biashara, and naamini kabisa ukianza biashara utafanya maamuzi ya kuifanya na kuweka juhudi kwenye biashara. Karibu sana. So naomba wasiliana na mtu ambaye ametumia video, mwambie kama utakuwa na maswali basi tutakujibu, and then uanze biashara right away.